kutoka Manga kwenda Kemera mpaka Abakuko. Hiyo barabara inaendelea saa hivi. Rais alikuwa hapa asubuhi kuangalia barabara kutoka Jabera kuja Igonge kwenda mpaka Chabilat. Hizo barabara zote karibu kilomita 180 yenye gharama ya shilingi zaidi ya bilioni 10 inatengenezwa katika Nyamira hii. Wale tunashindana na wao wanauliza ati barabara tunasema inatengenezwa Kenya ati iko wapi? Waje Nyamira wazione. Wakati tunasema ya kwamba kwa muda huo wa miaka 4 tumeweza kujenga na tuendelea kujenga zaidi ya kilomita 7,000 za barabara. Anasema haiwezekani. Ni kweli haiwezekani ukiwa uko na serikali ya kisirani. Tunaelewana? Lakini ukiwa na serikali ambayo ina mwelekeo yawezekana. Na hiyo serikali ni yetu sisi wana Jubilee.